nipende kukukaribisha kwenye kipindi cha Climate Talk Show. Na hiki ni kipindi ambacho kinakujia kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabianchi. Na leo tuko na binti mrembo kabisa. Nitampa nafasi ya kujitambulisha. Tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na vijana pamoja na mabadiliko ya tabianchi. Tutafahamu nini wajibu wa vijana kwenye swala zima la mabadiliko ya tabianchi. Karibu sana Doreen kwenye room na ningependa uweze kujitambulisha. Asante sana. Kwa majina kama ulivyosema, mimi naitwa Doreen Gemera. Ni kijana wa miaka 17. Mimi ni mwandishi wa vitabu na nimeandishi vitabu na pia huwa na nahusiana na mambo ya mabadiliko ya tabianchi. Kwa mimi ni mwana mazingira niseme. Ila pia ni mwanzilishaji wa Teens Meet ambao ni initiative ambayo inaleta vijana pamoja ili kwanza kujifunza, inatoa elimu ya mabadiliko ya tabianchi, nini tabianchi na mabadiliko yake na sayansi ile na kama vijana wafanye nini katika kukabiliana na swala hili. Ila pia huwa tuna focus kujenga vijana, yani wao kama kijana afanye nini ili apate kusimama katika sehemu yake na kufanya kuchukua hatua katika maisha yake. Wow, ndiyo. Hongera sana. Ni binti mdogo lakini unafanya mambo makubwa sana. Na ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuvutia wewe kama binti mdogo kabisa kuanza kujihusisha na mambo ambayo yanahusiana na mabadiliko ya tabianchi? Tunakoga barabarani. Na katika zile safari zangu zile huwa naangaliaga nje naona kwamba kuna miti mingi, yani panapendeza, unajua miti mingi. Yes. Na pia watu wanalima. Na wanalima, si ndio? Kwa kuna kipindi fulani hivi nilivyokuwa na miaka 15, tuko tunasafiri ila barabarani njiani nilikuwa naona kwamba ni kuna miti ilikuwa imeungua au watu wamekata miti na hata pia wale ambao watu wanalima zile crops zao zile zilikuwa zimekauka. Kwa nivona vile nikajiuliza kwamba hivi nini kinatokea. Kwa hiyo of course nikaanza kusoma zaidi kuhusu tabianchi na mabadiliko ya tabianchi. Na vile katika ile safari ile tulipofika kule Bukoba nikaona kwamba ni vema kuleta pamoja wanajamii wa kule na vijana wenzangu tukija pamoja kupanda miti 500. Kwa hiyo pale nilipokuwa na miaka 15 hivi. Kwa hiyo nasema kwamba kwanza ilianza kwangu mimi kupanda mazingira na pia kuona kabisa kwamba yani swala lenyewe ni swala kubwa sana. Maana niliona kwamba miti inaungua, watu wanakata miti. Kwa nikasema ngoja kwanza inabidi pia niwe balozi wa mazingira. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakapata moyo na kuthamini kwamba mazingira ni kitu ambacho kinawahusu moja kwa moja, lakini wewe uliweza kuchukua hiyo na kuweka ndani ya moyo na ukaamua kuifanyia kazi. Kwa hiyo hongera sana. Sasa tunapokwenda kuzungumzia kuhusiana na mabadiliko ya tabianchi, unaweza kumfahamisha kijana ambaye haelewi chochote kuhusiana na hii kitu, ukamfahamisha kwamba ni kitu gani hichi ambacho tunachozungumzia, ni nini maana ya mabadiliko ya tabianchi pamoja na tabianchi yenyewe? Sasa kwanza kama unataka kuelewa yani ni nini maana mabadiliko ya tabianchi, inabidi kwanza kuelewa kwamba tabianchi ni nini. Na tabianchi niseme kwamba ni ile hali ya hewa katika muda mrefu, kwa yani ni ile hali ya hewa katika muda mrefu katika eneo fulani. Na tukiongelea kuhusu mabadiliko ya tabianchi ni ile badiliko katika mifumo ya hewa ama katika muda mrefu ambayo inatokea na kwanza vitu ambavyo binadamu kama sisi tunafanya, ila pia uzalishaji wa gesi chafu kama carbon dioxide ambayo ndo kitu ambacho kinachangia sana katika haya mabadiliko ya tabianchi. Na mambo mabadiliko haya ambayo tunaona katika kazi zetu za kila siku ni kama ongezeko la joto na hata pia ukame ambao ni swala kubwa sana ambao watu wanapitia katika maisha yetu kila siku. Sasa unaposema kwamba ongezeko la joto, ukame, mtu mwingine anaweza kuona tu joto linaongezeka lakini haelewi sababu ni nini. Unaweza kuwaambia ni madhara gani ambayo yanaweza katokea kwa taifa ama kwa vijana wao wenyewe wanapokuwa wanaharibu mazingira ama wanapojihusisha na tabia zinazochangia mabadiliko ya tabianchi? Sasa, kwa hiyo yani mfano tukiongelea kuhusu tabia ambazo zinachangia katika haya mabadiliko ya tabianchi, ni vitu kwanza kwa mfano nyumbani tuko tunatumia zile nishati ambazo sio safi la tuseme. Kwa zile nishati zile zinatoa gesi ambazo sio safi kama carbon dioxide, ndio. Kwa hiyo yani niseme kwamba
kupunguza matumizi ya nishati hizi na kwenda katika nishati ambazo ni safi na nishati ambazo zinaweza tena kutumika tena kama upepo na jua ambao watu sikwezi tunaona watu wana solar. Ila pia ni vitu vidogo tu za kila siku, kama tu mfano anatupa taka ovyo, na zile taka zenyewe zinachangia katika mabadiliko ya tabianchi. Kimfano zikiingia katika bahari, maana tukiongea kuhusu mabadiliko ya tabianchi pia inabidi tu consider yani bahari yenyewe, yani vile viumbe ambao viumbe hai ambao vinaishi baharini. Kwa hiyo ningesema kwamba ndio, kwa hiyo ni hizo ndo vitu ambavyo vinatokea. Na mabadiliko yenyewe, mfano ongezeko la joto, mtu akiona kwamba joto linaongezeka, ila anasema mbona ile tabianchi halinisumbui mimi? Ila watu ambao kuna watu ambao wanasumbuka. Kwa mfano watu wanapitia ukame, watu hawana chakula, anakosa chakula, au ile vitu ambao analima, hawezi hata kwenda kuuza kupata pesa ya kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo nasema kwamba joto lenyewe lina hatari sana. Sasa umetuonesha kwamba binadamu ama sisi wenyewe ni chanzo kikubwa sana cha mabadiliko ya tabianchi, na ndio tunapelekea hayo madhara yote, watu kukosa chakula, kukosa maji safi, kuchafua mazingira na kadhalika. Sasa ni nini kifanyike ili kuweza kusaidia kuzuia vitendo kama hivi vya uharibifu wa mazingira? Ndio. Kwa kwanza ni kutoa elimu kwa jamii. Maana hiyo ni kitu muhimu sana. Maana unaweza kukuta mtu anafanya tendo au kuna tabia ambayo mtu anafanya na hajui kwamba hili kitu ambacho anafanya kina madhara baadaye. Na kitu ambacho kinatokea kwa mfano katika tukiongelea kuhusu mabadiliko ya tabianchi, ni tendo mtu ambaye anaanza kufanya, anaweza asione kwamba athari yake ya pale. Ila yani inachangia katika kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kwanza ni kutoa elimu ili watu wapate kuelewa kwamba hili swala ni kubwa sana na watu wanakuwa hatarini kwa sababu ya hili swala. Kwa hiyo ni elimu, ila pia kwa kuna sheria au ambazo zinawaweka watu sawa. Yaani kwamba mfano tuseme tukiongelea swala la taka. Huwa mfano kuna siku nilifanya clean up baharini, tulienda kusafisha beach sehemu, na pale katika ile beach kulikuwa kuna hizi dustbin zile za kuweka taka. Ila kusamba na hayo dustbin zipo pale, watu walikuwa hawatupi taka katika zile dustbin, walikuwa zitumii. Walikuwa tu wanatupa tu nje, yani wanatupa tu pale baharini. Kwa unakuta pale baharini ni chafu, na hata huo uchafu ukiingia baharini ina hatari viumbe ambao wapo pale baharini. Ila hata pia ni mazingira yetu hayapo safi. Kwa hiyo ni sheria ziwepo kwamba mtu kabisa anafuata zile sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo nikisema kwamba ni elimu, sheria ambayo zinafanya watu kabisa kujali kwanza. Yaani kujali kwamba asitupe taka, yaani watumie yaani vitu vyao vyenyewe safi. Maana unaweza kukuta kuna bango limeandikwa kabisa usitupe takataka hapa, lakini mtu analisoma na bado anatupa takataka. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kuzingatia. Sasa ama wapigwe faini kali ama kifungo cha miaka mitatu. Sawa. Sasa umezungumzia swala la elimu, na watu wazima wengi pia unakuta wameshaanza kupata hizo elimu toka muda mrefu, lakini ndio hivyo, unaona watu wazingatii. Sasa wewe kama kijana na ambaye unalenga kutoa elimu kwa vijana wenzio kuweza kujifunza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu mabadiliko ya tabianchi, ni umuhimu gani ambao upo kwenye kufundisha ama kuelimisha vijana? Yaani kwa nini tushughulike na vijana? Sawa. Naamini kwamba yani kushughulika na vijana kwamba ni kama tuseme kupanda mbegu katika umri mdogo, yani ni muhimu sana. Maana mfano tukichukua kijana hapa sasa hivi, tuseme mtoto mwenye miaka 15 tuseme, na tukamchukua mtu mzima mwenye miaka 40. Tukiwalinganisha wawili, unakuta mfano huyu kijana bado yani ndio yupo kwenye process ya kuanza kujifunza mambo mengine, yani anajifunza, yupo kwenye process ya kujifunza. Tukichukua mtu mfano mwenye miaka 40, anaweza yeye asiwe sana yani kama vile anaona kwamba wewe unanifundisha mimi kweli katika madhara ya mabadiliko ya tabianchi. Kwa hiyo yani kabisa yeye ameshaishi maisha yake, anaona kwamba yani anajua. Mfano wengine anaweza wakachukulia ile vizuri, unasema kwamba kumbe ndio hivi, ila wengine wasiweze kuzichukulia vizuri. Kwa naona kwamba katika yani kupanda zile mbegu za kutoa hizi elimu,
wakiwa wadogo sana wanaweza kuondoa hapo katika ile process ya kujifunza. Na hata hapo watakuja wao pia kujua kwamba mimi kama kijana nifanye nini katika jamii yangu ili kuchukua hatua. Kwa hiyo ninaona ndio hivyo. Yaani kupanda mbegu katika umri mdogo. Nini wito wako kama wewe ambaye ulifanya pia kazi ya kwenda kusafisha ufuko wa bahari? So kwanza ningesema kwamba kwanza ni mtu kama yeye ajue kwamba hiki kitu ambacho anakifanya, mfano kutupa taka ovyo, ni sio yeye tu ambacho anaifanya. Kwa kusema kwamba ndio mimi tu ambaye natupa taka hii, mfano hii chupa ya plastiki, sio mimi, sio yeye tu. Kwa kutambua hilo na kuwa na mwamko wa kujali mazingira. Na pili ni kwa mfano mtu, unajua siku hizi tuna zile chupa za maji, unaweza kujinunulia chupa yako ya maji ambayo sio ile ambayo unatumia tu mara moja. Ni ile ndio. Ni ile ambayo unaweza kutumia katika maisha yako ya kila siku. Unaweza kutumia leo na kesho, hata baada ya miezi unaweza kuitumia. Kwa nasema kwamba kubadilisha vitu ambavyo tunavitumia, kwa kuenda katika zile plastiki ambazo zinatumika mara moja na katika zile plastiki ambazo zinaweza kutumika katika muda mrefu. Na hivi naamini kwamba tunaweza ku reduce namba za plastiki ambazo tunatumia katika maisha ya kila siku. Yeah, na hii itaweza kupunguza madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabianchi. Ndio. Na watu wengi umezungumzia kuhusiana na viumbe hai kufa baharini kwa sababu ya plastiki na nini, lakini watu wengi hawajui kwamba hata afya zao zinakuwa hatarini kwa kutupa takataka ovyo hasa za plastiki. Unaweza kuambia ni kwa namna gani hiyo inatokea? Ndio. Kwa hiyo kuhusiana na afya zao, unajua kwanza sisi ni walaji wa samaki. Kwa watu wengi wanakula samaki. Na tuseme ukitupa kama unajua ile chupa ya maji, ule mfuko wake, ile mfuniko wa chupa ya maji. Kwa mfano ikiingia pale baharini na samaki akaila ile mfuniko wa chakula ya plastiki. Na kila ile ikiingia ndani mwake yule samaki, baadaye tukija kula yule samaki, yani kuna zile kemikali fulani hivi ambazo zinaweza tasisi zikaleta madhara katika afya zetu. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, mfano yani ni kama chain fulani hivi inazunguka. Wao natupa taka, samaki anaila, alafu na yule samaki akivuliwa kuna zile kemikali fulani hivi ambazo zitakuwa katika mwili wake ambazo zikitungia sisi tunakuwa katika hatari. Sawa, umezungumzia namna gani tunaweza tukapata athari kwa kuto kuzingatia usafi, kwa kuto kuzingatia namna ambavyo tunatupa takataka hasa za plastiki. Je, kuna kitu kingine chochote ambacho unataka kumuasa binadamu kwa nini azingatie sana kuhusiana na usafi wa mazingira, utunza mazingira yake pamoja na mabadiliko ya tabia nchi? Sasa wewe ni binti na mimi ningependa tupate kidogo kufahamu kuhusiana na mabinti wengine. Tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kinaathiri jamii nzima kwa ujumla. Sasa mimi nataka uniambie kwa mabinti, ni athari gani ambazo zinawapata mabinti pale ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa yanatokea kwa ukubwa katika mazingira yao? Ningependa kusema mfano, tuseme nitoe example moja mfano. Unajua mabadiliko ya tabia nchi, moja ya athari zake ni ukame. Na tukinaa ukame ni ule hamna mvua ambao inaweza ikatoa maji ili kupata kuangalia haya vitu ambao watu wanalima. Na vile vile mfano tuseme binti anatoka katika familia ambao wao wanalima sana, ni wakulima. Na katika familia hile kwa sababu ya ukame, ila wanabidi pia waendelee kulima, maana hawezi kulima, maana either wanategemea kilimo katika chakula au ndio hiyo ndio biashara yao ili kuendeleza maisha yao ya kila siku. Kipato na uchumi ndio. Kwa unakuta mfano ile binti yule anaenda shule, ila pia familia inamtegemea yeye kuchota maji kwa mfano. Sana kuchota maji kule, mfano maji sasa ndio kuna ukame na unakuta kwamba inabidi atembee
distance kubwa sana ili kupata ile maji. Kwa naona kwamba inaweza ikamhatari katika elimu yake kwanza, anaweza asipewe kipaumbele ya kuendelea kusoma. Ila anaambia naomba wewe ukachote maji. Si ndio? Kwa nasema kwamba moja ya madhara inaweza ikawa hivyo kusumbulika katika elimu. Sawa sawa. Na ukiachilia na elimu, kuna swala lingine ambalo linaweza likawakumba hawa mabinti wa kike. Pale ambapo unakuta anachota maji mbali. Labda akapata mimba za utotoni, afya yake ikapata changamoto mbalimbali. Sawa sawa. Mimi ni kushukuru sana Dorini, lakini pia ningependa kuweza kufahamu ni changamoto gani hasa ambazo zinawakabili vijana ambao wanaongoza mapambano haya dhidi ya mabadiliko ya tabianchi. Vipo vitu vingi, ila labda niongelee vitu viwili. Cha kwanza ni kupata ile, unajua, kufanya hizi initiative au project mbalimbali za mfano kuchukua hatua katika kubaliana na mabadiliko ya tabianchi inahitaji fedha kuweza kuwezesha hizi project hizi. Na vijana wengi sana ambao hata mimi mwenyewe tunaongea kwamba yani ndo changamoto kubwa sana. Maana mfano ukitaka kuplan kuenda kutoa elimu katika eneo fulani, ila pia unahitaji mfano zile material au resources upate kuwapa ile jamii. Au hata nauli tu ya kufikia ile jamii inaweza ikawa changamoto kwao. Kwao ni fedha kuwezesha hizi project zao. Na pia kuna umuhimu labda serikali iweze kuwezesha vijana ambao ni mabalozi ambao wanachukua hatua katika kubaliana na mabadiliko ya tabianchi, ila pia hizi organization ambazo zinafanya kazi katika kuchukua hatua na kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Na cha pili ni kukata tamaa. Maana tuseme kwamba wewe ni kijana, mfano kama mimi, mfano niseme kwamba kwa huwa nafanya hizi mfano kupanda miti. Ngoja nitoe ile example ambayo story ambayo niliongelea mazoni. Kwa ile mfano nilisema kwamba nilipanda miti 500 na vijana wenzangu. Na katika kupanda ile miti ile 500, tukarudi tena mwaka kesho ili kuendelea ile project ya kupanda miti, tukakuta kwamba kuna watu ambao walichoma ile miti. Kwa ile miti tulikuwa tumeipanda, ila watu wakaja kuichoma. Kwa hiyo hilo, ila pia nilivyosema kwamba mfano takataka, watu kutupa takataka baharini, akati dustbin zipo pale. Kwa unakuta kwamba wewe unafanya unachukua hatua, ila jamii ambayo inakuzunguka wengine hawachukui hatua. Kuna watu ambao wanachukua hatua, ila tu kuona watu, kuna watu bado hawachukui hatua, inaweza ikamkatisha mtu moyo. Kwa unasema kwamba hiyo nyingine ni changamoto. Kwa unakwamba unafanya kitu, wengine wanafanya vitu kuireverse. Kwa unasema kwamba hizo ndo changamoto. Kwa kweli hiyo ni mbaya sana, kwa sababu yani unapiga hatua mbili mbele alafu mtu anakurudisha tano nyuma. Ya, kwa hiyo inahitaji uwe na passion, uwe na moyo mkubwa ili usiweze kukata tamaa. Sawa sawa. Sasa una kitu kingine chochote ambacho unataka kushare na watazamaji ambao wanakutazama kuhusiana na mambo mbalimbali uliojifunza ama unataka kutoa kwa jamii kuhusiana na mabadiliko ya tabianchi? Sawa, kwa hiyo wito wangu kwa jamii au ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba inabidi tuanze kujali kuhusu swala hili. Maana mabadiliko ya tabianchi inatokea na kuna watu wengi ambao wanapitia, wapo hatarini. Kwa mfano, kuna watu wanapitia ukame, wanakosa chakula, au pia wanakosa kipato cha kuendeleza maisha yao kila siku. Kwa inabidi sisi kama sisi tujali, kama huoni hatari katika maisha yako, kuna wengine ambao wapo hatarini. Na hata pia inabidi tufikirie katika vizazi ambavyo vitakuja mbeleni. Na kitu kingine ni mfano ukisikia kuna hizi events mbalimbali kama kusafisha bichi, kupanda miti, inabidi pia wewe kama mtu pia uwe na ule utakwa au kuwa na utayari kupata kufanya hizi events mbalimbali. Ila pia kama ni kijana uanze kujifunza ujifunze zaidi katika swala hili, ili pia wewe kama wewe upate kujua nini naweza ngafanya kuweza kuchukua hatua katika swala hili. Kwa ningesema ni hayo mambo ambayo ningeweza kusema. Ndio, mimi ni mmoja wapo watu ambao huo unanivutia sana na ninapenda sana kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo naamini vijana wengine wengi wataendelea kuelimika na kunufaika na wewe kuwepo hapa duniani, kwa sababu sayari yetu ni moja tu kwa kweli, na inabidi tuilinde. Na kama hatutailinda, basi itakuwa ni hatari kwa jamii ijayo pamoja na kwetu pia.
Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, na kama una account yoyote ya Instagram ama wapi, unaweza kumwambia mtazamaji ili aweze kukufollow ajifunze zaidi. Katika Instagram ni Doreen Ngemera bila kitu katikati, na pia unaweza kunikuta YouTube ni Doreen Ngemera, na hata kwenye LinkedIn pia ni Doreen Ngemera. Ila Twitter tu ni Doreen_Ngemera. Kwa hiyo tembelea page zangu upate kujifunza mambo mengi sana. Na hata huko pia huwa na post kama na events ambazo nazifanya kwa vijana. Unaweza ukajua kwamba kumbe Doreen ana event hii fulani, niende pale nijifunze katika swala la tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi.